Wajane wa Bwana. Hallelujah. God bless you so much. Bwana wabariki sana kuwaona. I feel very happy. Nahisi niko na furaha sana. Hata mogote imeongezeka. Naona kama imeongezeka. Asante kwa kusimama na pia kungojea Yesu. Hallelujah. Let us press on. Tuendelee na songe mbele. Tusonge mbele. Usijali yale unapitia. Usijali yale ambayo pengine yanakuja mbele yako. Usijali, patia yote Kristo Yesu. Alimaliza msalabani na akasema yote yamekwisha. Hallelujah. Nafurahi kabisa. Nashukuru Bwana pia kwa ndugu yangu Reverend ambaye ameweza kuungana na Jehova. So karibuni nyote kwa jina la Yesu. Nafurahi kabisa kuona wachungaji. I feel home today. Nimewakosa sana. Nafurahi kabisa. Thank you so much. Thank you so much. Asanteni sana. Bwana wabariki. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Let us clap to the Lord Jesus. Let us clap to the Lord. The King of Kings, the Lord of Lords. Our Savior, our Master. The King of Kings. The ruler of the heavens and the earth. The one who is seated beside the Father. Oh, he is coming very soon. To take up the kingdoms of the earth. Hallelujah. Our King is coming. Our Lord is coming. Our Master is coming. Soon and very soon. We are going to enter into the kingdom of God. Hallelujah. Nimekumbuka huyu jamaa anaitwa Yusufu kwenye Biblia. Joseph in the Bible. He went through a lot in order to enter into the kingship, to the kingdom. Alitumwa siku moja kwenye shimo. Wandugu zake walitaka kumuua, wakatoa huko wakamtuma kwenye shimo, wakatoa kwa shimo wakamuuza, akaenda Misri, akaenda kama Potifa kidogo, akastakiwa kwa makosa ambayo hakufanya, akatoka baada akaenda gerezani, akafungwa jela. Lakini alitembea na Mungu. Hakuna dhambi alifanya. Lakini akiwa jela, when he was inside the cell, he was wishing one day to be remembered. Alikuwa anatumai ya kwamba siku moja nitakumbukwa kwa hii jela, kwa sababu ninahangaika bure na sikufanya makosa. Lakini ikafika wakati mmoja, kuna watu walitumwa kule jela. Akaambiwa, Joseph, umeitwa na mfalme. Akifanya anataka kuninyonga ama kunimaliza. Hapana, umeitwa na hautajiwasilisha mbele zake ukiwa jinsi ulivyo. Tunataka sasa tukuvalishe nguo mpya, ung'are, tung'arishe, ili uweze kujiwasilisha mbele ya mfalme. Hallelujah. Praise the Lord. Wakishakuja, wakiwa wamekuja, ujue ya kwamba imefika masaa ya wewe kuondolewa katika shida, matatizo na taabu ya hii jela. Bwana Yesu asifiwe. Even us, the two have been sent to us. And they have come to prepare us that we appear before the King. And when we will appear before the King, we will never come back here.
Tuweze kuitika Mungu. Nimetoka nyumbani asubuhi, jamii yangu wako wazima katika Kristo Yesu. Mama nilituma na salamu nyingi za upendo. Tungeweza kuja na yeye. Na nitaenda mwambia uliulizwa. Bwana Yesu asifiwe. So tuko wazima katika Kristo Yesu. Muserechi nilipata ujumbe baadaye. So singeweza kuambia Muserechi ya kwamba ninaenda Moguti leo. Niliwaambia katikati tu ya wiki. Bwana Yesu asifiwe. Hata Muserechi tunaendelea vizuri katika Kristo Yesu. Na nataka niseme tu ya kwamba nashukuru Bwana ya kwamba Bwana ameweza kutujalia hii nyakati za mwisho, nyakati ambapo manabii wa Jehova wamekuja kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnakumbuka Lot kwa Biblia? Lot alipokuwa kwenye Sodoma na Gomora, ilifika wakati ambapo walitembelea na wangapi? Wawili. Mnakumbuka vizuri? Walitembelewa na wangapi? Malaika wawili. Haleluya. Wakikuja ujue mambo yanabadilika. Amen. So pia nasi tumetembelewa na wangapi? So mambo yanafanya nini? Things are not as usual. Mambo sio ya kawaida tena. Even this morning, hata asubuhi ya leo they came to us. Walikuja kwetu. And they said, wakasema, the Lord sent them. Bwana amewatuma. Ndio. Bwana aliwatuma watubariki. Amen. Imagine when you were waking up in the morning. Tafakari ulipokuwa unaamka asubuhi. God was watching you. Bwana alikuwa anakutazama. He was seeing you. Alikuwa anakuangalia sana. Haleluya. Jehova alikuwa anakuangalia ukiamka, ukiomba maombi, ukiambia Bwana nisaidie leo nifike hata kanisani mapema. Nisaidie unibariki leo nisirudi nikiwa jinsi nilivyo. Yeye akakuona akamwambia manabii wake, enda wabariki hapa. Enda. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. We are the only church. Sisi ndio kanisa pekee. That today. Ambayo siku ya leo. God spoke to his servants. Bwana alinenea mtumishi wake. And he tells us. Na akatuambia. This is the church that the Lord watches. Ya kuwa hii ndio kanisa ambayo Bwana anaitazamia. This is the church. Hii ndio kanisa. That heaven has prepared itself for them. Ya kuwa mbingu inajiandalia kwa ajili ya ufalme. Heaven. Kwa ajili ya mbingu. Is preparing for this church. Mbingu inaandaa kwa ajili ya kanisa. Inajiandaa. Mbingu inajiandaa kwa sababu ya kanisa hili. Mbingu inajiandaa kwa ajili ya kanisa hili. Hallelujah. So you are very precious before the Lord. Na basi ilikuwa ya dhamana Wewe ni wa dhamana sana mbele za Bwana. Hallelujah. So nashukuru Bwana sana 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 kufika kwenye madhabahu ya Mogotio na nataka tuingie kwenye neno la Bwana. Kuna jambo tu ambalo kuna ujumbe tulikuwa tunaandaa kuja ni nini. Lakini ikiwa Bwana ashakuja na neno, Bwana Yesu asifiwe. Utanena yako kweli? Bwana Yesu asifiwe. Najua manabii wa Jehova walikuja na lugha ya Kiingereza. Na pengine kuna uogo hapa. Hawasikii ama wamesikia siku hizi. Lakini nashangaa na hao uogo kwa sababu sijui kama mnatumiaga kale jina ama lugha nyingine. So Roho Mtakatifu anawatafsiria tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakasikia tunapokuwa uogo Julius. Wainjilisti wa Yesu. Hallelujah. So I want us just to go through the maandiko ambayo manabii wa Jehova walitusomea. Napitia maandiko na yale yote ambayo manabii wakuu wa Bwana wametusomea. As the Lord will help us. Kama jinsi Bwana atakavyotusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Because when he came, kwa sababu alipokuja, walipokuja, they came to encourage us. Walikuja kutuhimiza na kututia moyo. And you know who are they? Na mnajua ni nani hawa ni? They know where they want us to go. Wanajua mahali wanataka sisi tuende. And they know where they don't want us to go. Na wanajua ni wapi hawataki sisi tu. And I know even you know. Na hata nami najua wewe unajua. Where God wants you to be. Mahali Mungu anataka wewe uwe. And that is heaven. Na hapo ndipo mbinguni. God
what he has prepared to do. kile ameiandaa kufanya. Those who are going to heaven very soon. Wale wanaoenda mbinguni wanaenda mbinguni hivi karibuni. Those who are going to remain, they will undergo persecution and through the tribulation. Wale ambao watabaki wataweza kushiriki dhiki na shida nyingi. Because God is coming to punish sin. Kwa sababu Bwana anakuja kuadhibu dhambi. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So the Lord spoke to us this morning. Na basi Bwana kanena nasi asubuhi ya leo Concerning that we may prepare for the coming Messiah. kuhusu sisi tujiandae kwa ajili ya kuja kwake Mesaya. Hallelujah. Hallelujah. I want us to go through the scriptures. Nataka tupitie maandiko. Starting with Revelation 3 verse 7 to 13. Katika Ufunuo 7:13. I know some of you maybe you had written. Najua baadhi yenu mlikuwa mmeandika, so we can just go through them in the name of the Lord as the Lord enables us. Tutapitia jinsi Bwana atatuweza kutusaidia. Hallelujah. So the Bible says, Biblia inasema, to the angel of the church in Philadelphia, right? These are the words of him who is holy and true, who holds the key of David. What he opens, no one can shut, and what he shuts, no one can open. kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia, andika, haya ndiyo maneno yake yeye aliye mtakatifu na wa kweli, yeye aliye na ufunguo wa Daudi, anachokifungua hakuna awezaye kukifunga, wala anachokifunga hakuna awezaye kukifungua. Hallelujah. Rudi tu hapo 7 kidogo. Mstari wa 7. This message was given to the church of Philadelphia. Hii ujumbe ulipewa kanisa ya Philadelphia. Na manabii wa Jehova wakasema ya kwamba hili ndilo kanisa ambayo ni mfano ya kanisa ambayo inaingia kwenye unyakuzi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Biblia ikasema ya kwamba to the church of Philadelphia, right? These are the words of him who is holy and true, who holds the key of David. What he opens, no one can shut, and what he shuts, no one can open. Verse 8. Mstari wa 8. Kasema, I know your deeds. Na yajua matendo yako. See, I have placed before you an open door. Tazama nimeweka mbele yako mlango uliofunguliwa. That no one can shut. Hakuna hawezaye kukifunga. I know that you have little strength. Najua kwamba una nguvu kidogo. Yet you have kept my word and have not denied my name. Lakini umelishika neno langu wala haukulikana jina langu. Praise the Lord. This is the church. Hii ndiyo kanisa that the Lord is speaking to. ambayo Bwana ananena kuihusu. Hallelujah. He says, I know your deeds. Anasema ninajua matendo yako. Praise the Lord. This message is based on the revelation that the Lord gave to the two mega prophets. Hii ujumbe imewekwa mahali ambapo manabii wakuu wa Bwana walipewa ufunuo na Bwana when they was reading the Bible. Walipokuwa wakisoma Biblia. I remember that Sunday he interrupted our services when we were in church. Na kumbuka hata ukasimamisha ibada yetu tulipokuwa kanisani. Hallelujah. So I'm just going through. Na basi naipitia. May the Lord help us. Na Bwana atatusaidia. So he says, anasema, to this church, kwa hii kanisa, the Lord has placed an open door. Bwana ameiweka mlango ulio wazi. And no one can shut the door. Na hakuna awezaye kuifunga huo mlango. Kiwa Jehova kuriende yatatendai kanisani. Bwana alipeana mlango ulio wazi kwa huu kanisa. Agoma michino imujoge kurgana. Na hakuna mtu awezaye kuifunga huo mlango. Bwana Yesu asifiwe. I know that you have little strength. I'm not little give nothing again. Ninajua una nguvu kidogo. Lakini kina molione yu. Lakini umelishika neno langu. Agoma shika neno. Wala haukulikana jina langu. Hallelujah. Hii ndio kanisa. Kama tunajua Jehova wanaongelesha. Verses 9. Mstari wa 9. Aya itege jaba sinagogi jaba inde chegurenge Yahudi ago maitege ago bibleme chogi chege. Nitawafanya wale wa sinagogi la Shetani, wale ambao husema kuwa ni Wayahudi lakini sio, bali ni waongo. Aya itege bago butendai mungu ko ngandole kia abonai gole kia tani
Wayahudi lakini sio bali ni waongo. Nitawafanya waje wapige magoti miguuni pako na wakiri ya kwamba nimekupenda. Hallelujah. Verse 10. Mstari wa 10. Since you have kept my command, kwa kuwa umeshika amri yangu. Try to be fast kidogo. Since you have kept my command, kwa kuwa umeshika amri yangu. Kina mwadutienu. Kina walione. Wamuskina walione. Kwa kuwa umeshika amri yangu. Amugina mwadutienu. Na umeshika sheria yangu. Amugina motiwetu. Na umeshika njia zangu. Amugina muite. Na umevumilia. Bwana Yesu asifiwe. I will also keep you from the hour of trial that is going to come to the whole world to test the inhabitants of the earth. Nitakulinda katika saa ya kujaribiwa inayokuja ulimwenguni pote ili kuwajaribu wote wakahao duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeshika neno langu na umevumilia. And you have patiently. Wacha tu. Na umeshika neno langu na umevumilia, nitakulinda, nitakuhifadhi kwa sababu kuna majaribu inakujia dunia. Nami nitakuhifadhi wakati huu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kale anasema amugina mwalione nyu. Kwa kuwa umeshika amri yangu. Emuitae kwa kuvumilia. Kuna angetu tane alibi. Nami nitakulinda. Aga nami nagamutiro entimisho shiki bwandi mwani. Na hata kuweza kuwalinda wakati majaribu inakujia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. There are trials that are coming to this world. Kuna majaribu ambayo yanakujia ulimwenguni. Hallelujah. Hallelujah. Yusufu aliweza kuota ndoto. Mfalme aliota ndoto ya miaka 7 ya shida na miaka 7 ya baraka. Ya baraka kwanza inatangulia, alafu miaka 7 ya nini? Ya shida. Na akasema ya kwamba, Biblia ikasema kwamba wakati hiyo kiangazi itakapokuja, itameza ile siku zote za baraka na itafanya kila kitu kuwa bure. Itaonekana kana kwamba hakukuweko na baraka hapa duniani. So tribulation is coming. Na basi dhiki inakuja. Na wakati hiyo tribulation itakapoingia, utajiri, mali ya ulimwengu, vitu vyote vya ulimwengu, baraka zote zitaonekana kama bure. Kwa sababu hiyo miaka 7 ya njaa kule Misri ambayo iliwakumba hiyo miaka 7 iliweza kuwakumba dunia mzima kiasi ya kwamba hata wandugu za Yusufu baba yake na wengine ilibidi waweze kuondolewa mahali walikuwa. Na Yesu asifiwe. Ilibidi waondolewe na wapeleke mahali special ambayo Mungu alikuwa ameandaa, mahali inaitwa Goshen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alikuwa ameamua kupiga dunia wakati huo. Haleluya. Na Yusufu alikuwa ametangulia kuandaa mahali ambapo baba yake na ndugu zake wataishi na watakombolewa kutokana na kila bali ilikuwa kinajia dunia. Bwana Yesu asifiwe. So even us, nasi pia, this is the church being prepared. Hii ni kanisa ambayo inaandaliwa so that it may escape the coming tribulation. Ili waweze kuepukana na kuja ile dhiki ambayo inakuja. Verse 11. Mstari wa 11. Verse 11 please. Mstari wa 11 tafadhali. 3 Revelation 3 verse 11. Kwa kidogo. Ninasoma kwa Kiswahili kama umefika tafadhali. Ninakuja upesi, shika sana ulicho nacho, ili mtu asije akauchukua taji yako. I'm coming soon. Hold on to what you have so that no one will take your crown. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neno ni wakati wetu sasa. Shika sana ulicho nacho. Kwa sababu Bwana anasema anafanya nini? Nacha hivi karibuni. So hivi karibuni ni karibuni kweli. Bwana Yesu asifiwe. First
Mstari wa 12. The one who is victorious, I will make a pillar in the temple of my God. Never again will they leave it. I will write on them the name of my God and the name of the city of my God, the new Jerusalem, which is coming down out of heaven from my God, and I will also write on them my new name. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo kamwe. Nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji mkubwa wa Mungu wangu, Yerusalemu mpya, ambayo unashuka kutoka mbinguni kwa Mungu wangu. Nami pia nitaandika juu yake jina langu jipya. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na manabii wa Jehova walikuwa wanasoma hiyo andiko walipofikia hapo, the city of my God, the new Jerusalem. Akasema mji mkuu Yerusalemu, mji wa Mungu wangu. Then Kisha they were taken, wakachukuliwa, and then they were shown that city. Na wakaoneshwa mji huo wa Yerusalemu. Fly past. Akapitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaangalia. Akatazama. The city. Mji that has been prepared for the righteous. Ambao umeandaliwa kwa ajili ya wenye haki. Hallelujah. Hallelujah. That city has been prepared for us. Huo mji umeandaliwa kwa ajili yetu. Hallelujah. Hallelujah. That city has been prepared for you and me. Hiyo mji umeandaliwa kwa ajili yako na mimi. John 14 verses 2. Yohana 14 mstari wa 2. Hallelujah. Hallelujah. Jesus talked about in my Father's house. Yesu akaongea kuhusu katika nyumba ya baba yake. The Bible says my Father's house has many rooms. Ya kuwa katika nyumba ya baba yake kuna majumba. If that were not so, would I have told you that I am going there to prepare a place for you? Na kama sivyo singewaambia ya kuwa nimeenda kuandalia makao kwa ajili yenu. Hallelujah. Hallelujah. Those are the houses that have been prepared for us. Hiyo ndio majumba ambayo tumeandaliwa sisi. Wakati Petero na Yohana na wanafunzi walipoangalia katika macho ya kiroho na wakaona mji mpya, Yerusalemu mpya, wakasoma maandiko, wakapata ahadi, wakasema nitakufia kuingia katika hiyo mji. Praise the Lord. Bwana asifiwe. They were willing to die to enter that city. Walikuwa na kusudia kufa ili waweze kuingia mji huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unatishwa na vitina na vitu vidogo vidogo, na wengine walikufa ndio waingie. Unaanza kurudi nyuma. Unaanza kufa moyo. Unaanza kusema hata sijui siku hizi hata wanitembelei, hawanikumbuki, hawanioni, wamenidharau. Hiyo ni nini? Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. There is a city that has been prepared for us. Kuna mji ambao tumeandaliwa. Focus on that coming city. Tazamia hiyo mji ambao una Jerusalem mpya. Yerusalemu mpya. A place where the Lord has gone to prepare for us. Mahali ambapo Yesu ameenda kutuandalia. Philippians 3 verse 20. Wafilipi 3:20 and 21. hadi 21. Manabii wa Jehova wakaweza kutufundisha na wakatukumbusha. But our citizenship is in heaven, yeah. And we eagerly await a Savior from there, the Lord Jesus Christ. Uraia wetu huu mbinguni, tunapoongojea kwa shauku sana kuja kwake Yesu Kristo Bwana wetu. Uraia wetu ni wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Uraia wetu. Amen. Our citizenship is in heaven. Uraia wetu ni kule mbinguni. And we are eagerly waiting a Savior from there. Na kwa shauku sana tunamngojea mfalme wetu mahali pale. Hallelujah. We are waiting a Savior from there. Tunangojea mwokozi wetu kutoka mahali. Who by the power that enables him to bring everything under his control will transform our lowly bodies so that they will be like his glorious body. Atakaye tubadili mwili wetu wa unyonge ili upate kufanana na mwili wake wa utukufu kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata kupitiisha vitu vyote chini yake. So manabii wa Jehova walitukumbusha ya kwamba sisi si wa nini. Uraia wakati tuliokoka, uraia wetu ulibadilika.
tukabadilika na sisi tukawa wa mbinguni. Majina yetu yakaandikwa katika rekodi ya mbinguni, vitabu vya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema kwamba sisi licha ya kwamba bado tuko duniani, tunangojea mwokozi anayetoka juu mbinguni. Tunangojea mkombozi aje atupeleke nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tunangojea kwa shauku. Unangojea tu. Akasema ataingia lini? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Na akasema kwamba by the power that enables him to bring everything under his control will transform our bodies, our lonely bodies, so that they will be like his glorious body. Ya kwamba, wacha nieleze, ya kwamba kwa ile nguvu ambaye inamfanya yeye alete kila kitu chini yake, kwa hiyo nguvu aliyo nayo, nguvu ambao aliumba nayo ulimwengu, nguvu ambayo aliumba nayo vitu ambavyo tunaona na vingine ambavyo tusioni. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu aliyo nayo iliyomfanya akatoka kwenye kaburi. Haleluya. Akasema kwa hiyo nguvu aliyo nayo anapokuja ataibadilisha miili yetu ambayo imejawa na unyonge sana. Miili zetu ambazo ukiruka bado utaanguka chini. Miili yetu ambazo zingine inasumbuliwa na magonjwa. Yeye anayo kwa hiyo uwezo wake atakuja na ataibadilisha miili zetu, ataitengeneza na itakuwa kama mwili wake ulio wa utukufu. Amen. Yesu asifiwe. Praise the Lord. So hii mwili itabadilishwa. Hii mwili itabadilishwa. Amen. Hallelujah. Amen. Itageuzwa siku moja. Na utapewa mwili kama wa Yesu. Na tumesikia manabii wa Jehova wametuambia pia ya kwamba Bwana aliweza kunena naye na akawaambia kwamba uwaambie ya kwamba siku hiyo, haleluya, nitawageuza na watakuwa na mwili kama wao. Na vile maandiko ilivyo ambayo inasema. Praise the Lord. Haleluya. So blessed church. Kanisa lililobarikiwa. Haleluya. Haleluya. Let us look forward for that day. Wacha tutazamie sana siku hiyo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hebrews 11 verse 10. Waebrania 11 mstari wa 10. Praise Jesus. For he was looking forward to the city with foundations, whose architect and builder is God. Kwa kuwa walikuwa wanatazamia mji wenye msingi ya kudumu, ambayo mwenye kuibuni na kuijenga ni Mungu. First, he was looking for a city. Verse 11, please. And by faith, even Sarah, who was past the childbearing age, was enabled to bear children because she considered him faithful who had made the promise. Kwa imani Abrahamu, ingawa alikuwa mzee wa umri, naye Sara mwenyewe aliyekuwa tasa, alipokea uwezo wa kuwa baba, kwa sababu alimhesabu Mungu aliyemwahidi kuwa mwaminifu, na kwamba angeitimiza ahadi yake. And so from this one man, and he as good as dead, came descendants as numerous as the stars in the sky and as countless as the sun on the seashore. Hivyo kutokana na huyu ambaye alikuwa sawa na mfu wa kuzaliwa, wazao wengi kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani usiohesabika. Praise the Lord. Bwana asifiwe. This word of the Bible talks about people of faith. Hii neno la Biblia linaongea kuhusu watu wenye imani. People who stood by faith. Wale watu waliosimama na imani. They were here on earth. Walikuwa mahali hapa. They walked in this world. Walitembea ulimwenguni. But they had a vision. They could see a coming kingdom. Lakini walikuwa na maono, wangeweza kuona ufalme. They were focused into heaven. Walikuwa wametazamia mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba verse 13, watu hawa wote walikuwa
na imani walikufa kabla ya kupokea mambo ambayo Mungu alikuwa ameahidi, lakini kwa mbali waliyaona, wakashangilia na kukiri wazi kwamba wao walikuwa wageni na wakimbizi duniani. These are people who are seeing something ahead. The church to be raptured are people who are looking forward for the coming kingdom. Kanisa ambayo inanyakuliwa ni kanisa ambayo inatazamia kuja kwake ufalme. Hallelujah. Wale watu ambao wanaona vitu ambavyo watu wa ulimwengu hawawezi wakaiona. Bwana asifiwe. Wanaona mambo ya ulimwengu, wanaona mambo ya ufalme wa mbinguni, wanaona Mungu mwenyewe, hawaoni mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wanajiandaa wakitazama mbele. Hata waangalie kando na kando. Hapana, ati nimekwazwa, ati nimefanyiwa nini, ati nini, ati hapana. Sema ukimtiaki bado anasema, anacheka tu, anasema umenidharau. Mungu akubariki tu. Bwana Yesu asifiwe. Umenifanyia hii, acha Bwana akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Anakusamea tu. Ukimtiaki, ukifanyia chochote atakusamea na kusema mimi siangalie hapa, naona huko mbele. Hiyo ndio Bwana anayotoa, wanatuelekeza tuangalie leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanaosema mambo kama hayo huonyesha wazi kwamba wanaitafuta nchi yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ni watu ambao wanatafuta mji wao, wanatafuta nyumbani. Wao si raia wa dunia, wao ni raia wa mbinguni. Na hilo kanisa ni hili ambalo limeitwa nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. So let us focus on the coming kingdom. Basi tulenge kuja kwake ufalme wa mbinguni. Revelation 21 verse 1. Ufunuo 21 mstari wa kwanza. Biblia ikasema, kisha nikaona mbingu mpya na dunia mpya. Mbingu ile ya kwanza na dunia ile ya kwanza vilikuwa vimetoweka, nayo bahari pia haikuwako tena. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba hizi vitu vya ulimwengu zitaondolewa. Hallelujah. Praise the Lord. Verse 22. The same book of Revelation. Yes. Sikuona hekalu katika mji huo, maana Bwana Mungu mwenye nguvu na yule mwana kondoo ndio hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mji ambao manabii wa Jehova wamekuja kutusaidia tuingie. Hallelujah. Praise the Lord. Wewe utabaki nyuma. Hallelujah. Je, unajiandalia kweli? Praise the Lord. Matthew 24 verse 36. Mathayo 24. Inde mstari wa 36 mpaka 44. Biblia inasema, lakini juu ya siku au saa hiyo hakuna mtu ajuaye itakuja lini, wala malaika wa mbinguni, wala mwana, Baba peke yake ndiye ajuaye. Kwa maana kama ilivyokuwa nyakati za Noa, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Mtu. Maana nyakati hizo kabla ya gharika kuu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka Noa alipoingia ndani ya ile safina. Hawakujua kuna nini mpaka ile gharika ilipotokea, ikawakumba wote. Ndivyo itakavyokuwa wakati Mwana wa Mtu atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Inatuambia kwamba hatujui siku wala saa. That means preparation is any moment, any minute, any time. Maanisha kujiandaa ni kila na wakati, kila siku, wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ajuaye siku wala saa. Itafanyika wakati ambapo watu wengi hawatarajii. So
So we need to prepare. Na basi tunahitajika kujiandaa At any time, at any moment. katika wakati wowote na dakika yoyote. Matthew 25:13. Mathayo 25:13. Kisha Yesu akasema, kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unatarajia kitu ambacho haujui wakati wake wala saa yake, utajiandaa namna gani jamii? Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo ni kitu ambacho ni hatari. And you don't want to miss it. Na hutaki kuikosa. Bwana Yesu asifiwe. That is coming abruptly, but you don't want to miss. Inakuja kwa ghafla lakini hutaki kuikosa. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Luke 2:8, please. Luka 2:8. Katika sehemu hizo walikuweko wachungaji wakikesha usiku mbugani kulinda mifugo yao. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, na utukufu wa Bwana ukawaangazia pande zote, wakaogopa sana. Malaika akamwambia, msiogope, nimewaleteeni habari njema ya furaha kubwa itakayowapata watu wote. Kwa maana leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwa ajili yetu, ndiye Kristo Bwana. Let me tell you. Acha niwaambie. The entire Israel were waiting for Messiah. Israeli nzima walikuwa wanangojea Messiah. But the day of his coming was not known. Lakini siku yake ya kuja haikuwa inajulikana. Hallelujah. They've been waiting. They had preached in the church, in the synagogue. Walikuwa wanangojea, walikuwa wanahubiri kwenye masinagogi. The priests were preaching about the coming Messiah. Wahubiri walikuwa wanahubiri kuhusu kuja kwake Messiah. But the people received the first news. Lakini wale watu ambao walipokea habari ya kipaumbele Ni watu ambao walikuwa wanakesha usiku. ni wale watu ambao walikuwa wanakesha. Walikuwa wanakesha wakichunga kondoo. Walikuwa wanakesha wakichunga kondoo. Hallelujah. Ni watu ambao sio watu ambao walikuwa wamelala. Amen. Bwana Yesu asifiwe. That means Kumaanisha watakaopata hii ujumbe pia nao sio watu ambao wanalala. Ni watu ambao wako wapi? Kumacho, katika kukesha, kungojea. Bwana Yesu asifiwe. Then that is a warning to us. basi hiyo ni hoja, Because the day or the hour we don't know. kwa sababu siku na wakati hatujui. Hallelujah. Verse 25. Mstari wa 25. Wakati huo huko Yerusalemu kulikuwa na mtu mmoja mwema na mcha Mungu, jina lake Simeoni. Yeye alikuwa akitazamia kwa hamu ukombozi wa Israeli. Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye. Endelea. Roho Mtakatifu alikuwa amehakikishia kwamba hatakufa kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Yes, continue. Basi akiongozwa na Roho Mtakatifu, Simeoni aliingia hekaluni, na wazazi wa Yesu walipomleta hekaluni mtoto wao ili wamfanyie kama ilivyotakiwa na sheria, Simeoni alimpokea mtoto Yesu mikononi mwake, huku akimtukuza Mungu akisema, sasa Bwana, umetimiza ahadi yako, umruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Tuendelee. Maana kwa macho yangu nimeuona wokovu ulioleta, ambao umeutayarisha uonekane na watu wote, mwanga utakaoangazia watu wa mataifa na utukufu kwa watu wako Israeli. Baba yake Yesu na mama yake walikuwa wakistaajabia maneno aliyosema Simeoni juu ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nataka urudi mpaka verse 25 hapo. The same scripture. Biblia inaongea juu ya mtu mmoja. Nataka I want to dwell on that a bit kidogo. Nataka nikuzie huyu mzee anaitwa Simeoni. Huyu mzee anaitwa Simeoni alikuwa ameseeka sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Mahali hapa nataka tuangalie huyu mzee anaitwa Simeoni. Huyu mzee anaitwa Simeoni. Niweke kwa Kiingereza kidogo. Ni mzee sana, amekuwa mzee sana kiasi ya kwamba alikuwa amechoka sana kwa mambo ya ulimwengu, na alikuwa ametazamia alale, ajiende, akufe. Yesu asifiwe. Alikuwa amechoka, alikuwa amefika umri ambao alikuwa anatarajia kwamba awe amelala tu, apumzike tu, aende. Lakini kwa sababu alikuwa miongoni mwa wana wa Israeli ambao walikuwa wanatafuta uso wa Bwana na kumuuliza Jehova, ni lini Mesia atakuja? Ni lini Bwana huyu Mesia atakuja? When will Messiah come? Ni lini Mesia atakuja? He went deep seeking the Lord. Akaendelea kumtafuta Bwana. And in that process of seeking the Lord, na katika njia hiyo ya kumtafuta the Lord spoke to him. Bwana akamnenea That Simeon, kwamba Simeoni, though you are very old, ingawa wewe ni mzee sana, you are tired, wewe umechoka, but I want to give you good news. lakini nataka kukupa habari njema That you will not die kwamba hutakufa before you see the Messiah. kabla ya kumwona Masia. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Then Simeon Kisha stayed in the temple, coming to the temple on a daily basis. akawa anakuja katika hekalu ya Bwana kila siku. But the one he is expecting is a baby of 8 days. Lakini yeye anayemtarajia ni mtoto wa siku 8. Na kwenye hekalu watoto wanaletwa kila siku, lakini mwenye anangojea huyu Simeoni ni mtoto wa siku 8. Atajuaje huyu ni Mesia? Bwana Yesu sifiwe. Watoto wanaletwa kila siku, lakini mwenye anangojea ni Mesia na ni mtoto wa siku ngapi? Siku 8. Atajua kweli? Ilibidi alilie Jehova, amwambie Mungu, nisaidie nijue, sitaki nipitwe. Bwana Yesu sifiwe. Kwa sababu Bwana amemwambia ya kwamba utamwona Mesia, in which the entire Israel were waiting for Messiah. Na hata hivyo Israeli nzima ilikuwa inamngojea Masia. The Bible says, Biblia inasema the Lord had revealed to him Bwana alikuwa amemfunulia through the Holy Spirit kupitia kwa Roho that he would Mtakatifu not die before he had seen the Lord's Messiah. kwamba hatakufa kabla hajamuona Kristo wa Bwana. So he had to seek the Lord and remain before the Lord Hivyo ilimbidi amtafute Bwana na kubakia mbele za and Bwana concentrate on the presence of the Lord. na kulenga katika uwepo wa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, Biblia inasema one day siku moja the Holy Spirit Roho Mtakatifu helped Simeon, akamsaidia Simeoni and he guided Simeon na akamwongoza Simeoni one day siku moja to go to the temple. kwenda katika hekalu. Hallelujah. Hallelujah. And he waited for the child. Na akangoja mtoto. Children were entering the temple, Watoto walikuwa wanaingia hekalu, but he waited. lakini He alingoja, waited. akangoja. But remember, Lakini he is kumbuka, an old man. yeye ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka yeye ni mkubwa ambaye amezeeka sana, lakini anangojea mtoto. Unajua hata macho ya mzee. Bwana Yesu asifiwe. Anangojea mtoto wa siku ngapi? Yesu asifiwe. Angejuaje asiposaidiwa na Mungu? Niambie. Angejua jamii? Hapana, angejua. Kwa sababu ilibidi Mungu amsaidie ndio ajue hata mama amevaa nguo gani, ajue baba amevaa nguo gani, mtoto amefunikwa na nguo aina gani. Ndipo wakati alipoingia akaanza kuendea, akamwambia nileteni mtoto, nileteni. Akashika tu. Angejuaje jamii? Bwana Yesu asifiwe. Remember, the entire Israel is waiting for this Messiah. Kumbuka kwamba Israeli nzima inamgoja huyu Masihi. If you continue reading the Bible, Unapoendelea kusoma Biblia, you also find another woman known as Anna. pia unapata mwanamke mwingine aitwaye Hana. Praise the Lord. Bwana Who asifiwe. was a widow. Aliyekuwa mjane.
Hallelujah. Haleluya. Praise Jesus. Yesu asifiwe. She also came at that moment. Pia alikuja katika wakati huo. Ukiangalia Biblia inasema kwamba coming up to them, verse 38, 2 verse 38. Coming up to them, at that very moment, she gave thanks to God and spoke about their child to all who were looking forward to the redemption of Jerusalem. Wakati huo Ana alikuja akaanza kusifu, akimshukuru Mungu na kusema habari za huyo mtoto kwa watu wote waliokuwa wakitarajia ukombozi wa Yerusalemu. Na ukirudi nyuma hapo kidogo, Yakoba, and then was a widow. Rudi nyuma kidogo, that's 6. There was also a prophet Anna, the daughter of Phanuel, of the tribe of Asher. She was very old. Tena alikuwako hekaluni nabii mmoja mwanamke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri. Alikuwa mzee sana. She was very old. Alikuwa mzee. Mama mzee pia. Na ukisoma maandiko utaona kwamba Biblia inasema she had lived with her husband 7 years. Aliishi na mume wake miaka 7 baada ya kuolewa, and then continue, and then was a widow until she was 84. Alikuwa na miaka ngapi? Alikuwa ameolewa kuishi na mume kwa miaka 7 tu, kisha mumewe akafa, akaishi kuwa mjane miaka 84. Hallelujah. So kuna gogo hapa wa miaka 80 na kitu. Bado amefika miaka 80. Gogo ambao wamefika. Simameni tu gogo. Wale ambao wamefika miaka 80 wako. Si ndio? Tunawajua. Wacha wasisimame tu. Hallelujah. Tuketi. Tunawajua. Tupige Yesu makofi. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Magogo kama hawa utawanunulia smartphone. Utawasaidia, watafurahi. Watengenezee televisheni kwa nyumba yao na wawekee songs na nini. Starehe zote mingi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu pia mchana alikuwa mzee wa miaka 80 na ngapi? 4. Naye kwa wakati huo Mesaya aliletwa kwenye hekalu, alijua. Bwana Yesu asifiwe. Alijua huyu ni mtoto ambaye ni Mesaya, Yesu Kristo. Anaye akakuja kirukaruka, alisema haleluya. Jameni, tumengojea muda mrefu ndio huyu. But what is the secret behind the two? Lakini siri ni gani kati ya hawa wawili? Bwana Yesu asifiwe. That they managed to meet with Messiah when the entire nation was off-guard. Kwamba waliweza kumtambua Masia wakati ambapo dunia nzima ilikuwa gizani. Hallelujah. Hallelujah. The entire nation of Israel. Taifa nzima la Israeli. They have been waiting for Messiah. Walikuwa wakimngoja Masia, But lakini only 2 people managed to receive the Messiah. ni watu wawili pekee yao ambao waliweza kumpokea Masia. Wengine wako kwa shughuli zao. I believe that maybe even on that day somebody was preaching about Messiah. Sina. Huenda hata siku hiyo kuna mtu ambaye alikuwa anahubiri kuhusiana na Masia katika sinagogi. The 2 people, Watu wawili managed to receive the Messiah. waliweza kumpokea Masia. Na Simeoni akamwambia Bwana, niachilie sasa waje niende kwa sababu nimekutana na Messiah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Remember, Kumbuka, the Lord is reminding us Bwana anatukumbusha that even as now we are waiting for the coming Messiah. kwamba hata tunapongoja kuhusiana na Masia, We are not waiting for the second coming, but we are waiting for the rapture of the church. hatungoji kuja kwa pili, lakini tunangojea unyakuzi wa In kanisa, which we don't know the day or the hour. ambayo kuhusiana nayo hatujui saa wala siku. That day is coming, Siku hii and the inakuja day we don't expect. na siku ambayo hatutarajii, But only those who are preparing lakini wale tu ambao wanajiandaa are going to be found ready. ndio watakaopatikana wakiwa tayari. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Because the Bible says Ndivyo Biblia inasema in the book of Thessalonians kitabu cha Wathesalonike that the trumpet will sound kwamba
Hiyo tarumbeta itakapopigwa sio wote watasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Only those who are attentive in the spirit. Wale tu ambao wamemakinika katika roho. Hallelujah. If you look at the secret behind the two, unapoangalia siri ya hao wawili, is that they were being guided by the Holy Spirit. ni kwamba walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. So we need to be in the spirit when we are waiting for the coming Messiah. Hivyo tunahitajika kuwa katika roho tunapomngoja Masia. Praise the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Tell us that the fight. Look. Be ready for the service and keep your lamps burning. Kuweni tayari mkiwa mmevikwa kwa ajili ya huduma na taa zenu zikiwa zinawaka. Like servants waiting for their master to return from a wedding banquet, so that when he comes and knocks, they can immediately open the door for him. Kama watumishi wanaomngojea bwana wao arudi kutoka kwenye karamu ya harusi, ili ajapo kubisha mlango waweze kumfungulia mara hiyo. The Bible says we need to be ready at any moment. Tunahitaji kuwa tayari wakati wowote. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Simeon and Anna were ready. Simeoni na Anna walikuwa tayari. That is why when the Lord Jesus was brought into the temple, Ndiposa Kristo Yesu alipoletwa hekaluni, Holy Spirit guided them. Roho Mtakatifu aliwaongoza. And when they came into the temple, they met with the Messiah. Na walipokuja katika hekalu walikutana na Masia. Hallelujah. Hallelujah. 2 Corinthians 7 verse 1. Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza. 2 Corinthians, the Bible says, therefore, since we have this promise, dear friends, let us purify ourselves from everything that contaminates body and spirit, perfecting holiness out of reverence for God. Wapenzi, kwa kuwa tunazo ahadi hizi, basi na tujitakase nafsi zetu kutokana na kila kitu kitiacho mwili na roho unajisi, tukitimiza utakatifu kwa kumcha Mungu. Therefore, since we have this promise, hivyo basi kwa kuwa tunazo ahadi hizi. What are these promises? Ahadi hizi ni zipi? That the Messiah is coming, kwamba Masia to anakuja rapture us, kutunyakua, and we are going to heaven. na tunaenda There is a mbinguni. place that being prepared for us. Kuna mahali ambapo pameandaliwa kwa ajili yetu Heaven is waiting for us. na inatungoja. The angels are waiting for us. Malaika wanatungoja. They have seen Jesus, Wamemwona Yesu and they are waiting for the day he will come back and take us heaven. na wanangoja siku ambayo atakuja na kutuchukua mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. Heaven is waiting for us. Mbinguni The inatungoja. Lord has promised us to give us another body. Bwana ametuahidi kutupa mwili mpya, The glorious body. mwili wa utukufu, The body that will not be limited. mwili ambao hautakuwa na mipaka. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Unajua hata unyakuzi ukifanyika saa hii, hautasema acha nipitie. Hautapitisha ile mlango ndio uende hivi. Ama ile mlango mwingine uende. Lakini saa hizi ukitaka kutoka nje hapa utatoka kwa mlango. Kitia mlango, si ndio? Lakini wakati Bwana atakapoigeuza hii mwili, then you will go through this mabati. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni mwili ya ajabu ya nguvu sana. Mwili ambao ni ajabu kwa sababu mwili ambao inaweza pitia hii ball na nitongezee mambo ile bila kupita baadaye mabandi. Hiyo ndio mwili ambao Bwana anatupatia. Hiyo ndio mwili ambao tunatarajia. Inaweza pitia hapa na ipatikane kwa ofisi. Pasipo kupitia wapi? Na hiyo ukuta itabomoka. Itabaki tu kwa ukuta hiyo. Sio mwili ni nguvu sana. Amen. Hallelujah. Mwili ambao ukitafika mahali utafika tu. Hallelujah. Amen. You don't have to struggle. Hauhitaji. Hiyo mwili haishikwi na magonjwa. Hiyo mwili haigonjeki. Hiyo mwili haiumii. Hiyo mwili haichomeki. Mwili ya Kristo Yesu. Hallelujah. Lakini wale wanaenda jehanamu wanapewa mwili ambaye watasikia uchungu, watakuwa na inakonsumiwa, inachomwa na moto na inakulwa na vidudu. Lakini wale ambao wanaenda mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Shadraka, Meshaki na Abednego waliingia ndani ya moto. Amen. Je, waliungua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kristo aliingia pamoja na wao na akapatia mwili wake. Amen.
Haleluya. Walipotoka nje wanasema muendelee tu na mwili ya nje, lakini mkiwa ndani ya moto hapa hapana, mtaungua. Haleluya. John 3 verse 2. First John 3 verse 2, sorry. Dear friends, 3 mstari wa 2. now we are children of God. Wapendwa, sasa tu wana wa Mungu. And what we will be has not yet been known, but we know that when Christ appears, we shall be like him, for we shall see him as he is. Wapendwa, sasa tu wana wa Mungu, lakini bado haijadhihirika tutakavyokuwa. Lakini tunajua ya kwamba yeye atakapodhihirishwa, tutafanana naye kwa maana tutamuona kama alivyo. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. The Lord is promising us Bwana anatuahidi that we shall be transformed, we shall be changed to be like Jesus. kwamba tutageuzwa tufanane na Yesu. So the Lord is encouraging us Hivyo Bwana anatuhimiza that we may focus on the coming kingdom. kwamba tulenge kwa ufalme unaokuja. This should motivate us Hii inapaswa kutuhimiza to walk in holiness and in righteousness. kutembea katika utakatifu na uhaki. Hallelujah. Haleluya. Praise the Lord. Bwana asifiwe. John 5 verse 1. Yohana 5 mstari wa 1. John 5:1. The Bible says, sometimes later Jesus went up to Jerusalem for one of the Jewish festivals. Now there is in Jerusalem near the sheep gate a pool, which in Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by 5 covered colonnades. Here, a great number of disabled people used to lie: the blind, the lame, the paralyzed. One who was there had been an invalid for 38 years. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, "Do you want to get well?" "Sir," the invalid replied, "I have no one to help me into the pool when the water is tight. When I'm trying to get in, someone else goes ahead of me." Then Jesus said to him, "Get up, pick up your mat, and walk." Kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari wa 1 hadi 9, Biblia inasema, baada ya haya kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi na Yesu akapanda kwenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu karibu na mlango uitwaye mlango wa kondoo, palikuwa na bwawa moja lililoitwa kwa Kiebrania Bethzatha, ambalo lilikuwa limezungukwa na kumbi 5. Hapa palikuwa na idadi kubwa ya wasiojiweza, yani vipofu, viwete na waliopooza, wakingojea maji yatibuliwe. Kwa maana malaika alikuwa akishuka wakati fulani akayatibua maji. Yule aliyekuwa wa kwanza kuingia ndani baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote aliokuwa nao. Mtu mmoja alikuwako huko ambaye alikuwa ameugua kwa miaka 38. Yesu alipomwona akiwa amelala hapo, naye akijua kuwa amekuwa hapo kwa muda mrefu, akamwambia, "Je, wataka kuponywa?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza bwawani maji yanapotibuliwa, nami ninapotaka kutumbukia bwawani mtu mwingine huingia kabla yangu." Yesu akamwambia, "Inuka, chukua mkeka wako uende." Mara yule mtu akapona, akachukua mkeka wake akaanza kutembea. Basi siku hiyo ilikuwa siku ya Sabato. Praise the Lord. The Bible talks about a certain person who had been waiting for healing for his healing for 38 years. Biblia inanena kuhusiana na mtu ambaye alikuwa anangoja uponyaji wake kwa miaka 38. Hallelujah. Hallelujah. Waiting. Akingoja. Imagine waiting 38 years. Wazia kungojea kwa miaka 38. Amelala tu karibu na kidimbwi ambacho malaika huwa anashuka mara moja na kuikoroka, na wa kwanza kuingia atapona. So amengojea miaka 38. Akingojea tu. Ni nani atakayenisaidia leo? Anaangalianga mtu ambaye anakuja karibu kwa maji. Ni huyu kweli ataniokoa? Ni huyu kweli atanisaidia? Kwa sababu inaonekana hakuwa na uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. So alikuwa akingoja. Bwana akatuambia that let us be like that man as we wait for Messiah. Kwamba tuwe kama mtu huyo tunapongoja
tukingoja kwa shauku kwa Masia anayetuokoa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Joshua 23:14. Yoshua 23 mstari wa 14. The book of Joshua 23:14. And then you got it. Now I'm about to go the way of the earth. You know with all your heart and soul that no one of all the good promises the Lord your God gave you has failed. Every promise has been fulfilled. Not one has failed. So Yoshua 23 mstari wa 14 Biblia inasema, sasa mimi ninakaribia kwenda katika njia ya watu wote wa dunia. Mnajua kwa mioyo yenu na roho zenu kwamba hakuna ahadi zozote njema Bwana Mungu wenu alizowaahidia ambazo hazijakuja kutimia. Kila ahadi imetimizwa, hakuna hata moja ambayo haikutimia. Now I am about to go the way of the old earth. That means Bwana akasema kwamba inamaanisha kwamba sisi zote ama wanadamu wote wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wote wakati mmoja wanafanya nini? Wanaondoka. Apart from ya kwamba ili kanisa sasa hizi inangojea unyakuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na akasema kwamba Yoshua alikuwa akiongea na wana wa Israeli. Na akaongea kwamba you know with all your heart and soul that not one of all the good promises the Lord your God gave you has failed. Akasema kwamba mnajua kwa mioyo yenu na roho zenu kwamba hakuna ahadi zozote njema Bwana Mungu wenu alizoahidia ambazo hazijakuja kutimia. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Every promise has been fulfilled, not one has failed. Kila ahadi imetimizwa, hakuna hata moja ambayo haikutimia. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Even us. Hata sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati manabii wa Jehova walipokuja, unabii ambao wamekuwa wakitabiri tumeona yakitimia kadri ya vile walivyotabiri. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ni Mungu ananena nasi. Haleluya. So ahadi ya kwamba unyakuzi utafanyika inamaanisha kwamba hata hilo itakuja kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wana wa Israeli kwamba kila ahadi ambayo Mungu aliwapatia aliitimiza. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hakuna hata moja ambaye haikutimizwa. Yote yaliweza kutimia. Bwana Yesu asifiwe. 1 Thessalonians 4:13. Wathesalonike wa kwanza 4:13. The Bible talks about the rapture of the church. Biblia inanena kuhusiana na unyakuzi wa kanisa. Brothers and sisters, we do not want you to be uninformed about those who sleep in death, so that you do not grieve like the rest of mankind who have no hope. Lakini ndugu, hatutaki mkose kujua kuhusu wale waliolala katika mauti, ili msihuzunike kama watu wengine wasiokuwa na tumaini. For we believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him. Kwa kuwa tunaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka, na kwa hivyo Mungu kwa njia ya Yesu atawafufua pamoja naye wale waliolala mautini ndani yake. According to the Lord's word, we tell you that we who are still alive, who are left until the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep. Kulingana na neno la Bwana mwenyewe, tunawaambia kwamba sisi ambao bado tuko hai, tuliobaki hadi kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia waliolala katika mauti. For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise fast. Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni akitoa amri kwa sauti kuu, pamoja na sauti ya malaika mkuu na sauti ya tarumbeta ya Mungu. Nao waliokufa wakiwa katika Kristo watafufuka kwanza. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so we will be with the Lord forever. Baada ya hilo, sisi tulio hai tuliosalia
waliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Hallelujah. Hallelujah. By the word of the Lord. Kwa neno la Bwana. The Lord has promised him to rapture the church. Bwana ameahidi kulinyakua kanisa. And it is the word that has said he will do it. Na ni neno ambalo nimesema kwamba ataifanya. So the word of the Lord will be fulfilled. Hivyo neno la Bwana litatimizwa. As it is written in the Bible. Kama ilivyoandikwa katika Biblia. He read to us also in the book of Psalms chapter 3 verse 6. Pia alitusomea kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 6. The Bible says, by the word of the Lord the heavens were made, their starry host by the breath of his mouth. Kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 6, Biblia inasema, kwa neno la Bwana mbingu ziliumbwa, jeshi lao la angani kwa pumzi ya kinywa chake. Hallelujah. Praise the Lord. We got born again because of the word of God. Tuliokoka kwa sababu ya neno la Bwana. We are here in the church because of the word. Tuko hapa kanisani kwa sababu ya neno. Hallelujah. Hallelujah. Because of the promises that are in the word of the Lord, we are here today. Kwa sababu ya ahadi zilizo katika neno la Bwana, tuko hapa leo. We are waiting for the coming Messiah because the Bible has said tunamgoja Masia ajaye kwa sababu neno limesema kwamba anakuja. So what is keeping us here is the word of the Lord. Kwa hivyo kile ambacho kinatuweka hapa ni neno la Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Because every word that has been written will come to pass. Kwa sababu kila neno ambalo limeandikwa litakuja kutimia. Praise the Lord Jesus. Bwana Matthew 7:13. Mathayo 7:13. The Bible says, Biblia inasema, enter through the narrow gate, for wide is the gate and broad is the road that leads to destruction, and many enter through it. Ingieni kupitia mlango mwembamba, kwa maana lango ni pana na njia ni pana ielekeayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa kupitia lango hilo. Verse 14. Mstari wa 14. But small is the gate and narrow the road that leads to life, and only a few find it. Lakini mlango ni mwembamba na njia ni finyu ielekeayo kwenye uzima, nao ni wachache tu waionayo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu jana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba barabara ya kuingia ama lango la kuingia mbinguni ni nyembamba. Haleluya. Hii barabara ielekeayo uzima ni nyembamba, na ni wachache tu wataipata. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha unastahili kufanya nini? Kutafuta. Simeoni na Ana walitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Walitafuta kwa bidii. Ukiangalia tu huyu mama mchana Ana, aliwachwa, aliishi na mume wake miaka 7 na akawa mchana akiwa mchanga hivyo tu. Angekuwa na nafasi ya kuolewa. Si ndio? Lakini kwa sababu ya hili neno ya ahadi ya kuja kwa Messiah, aliamua na kusema wacha nitafute hii barabara. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na alitafuta, akasaidiwa na Roho Mtakatifu mpaka akajua sauti ya Roho Mtakatifu. Amen. Je, tumejua hata sauti ya Roho Mtakatifu jamii? Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Are we knowing the voice of the Holy Spirit? Je, tumefahamu hata sauti ya Roho Mtakatifu? He is our friend. He is the closest one helping the church. Yeye ni rafiki yetu. Yeye ni wa karibu zaidi ambaye anasaidia kanisa. But are we known his voice? Lakini je, tumefahamu sauti yake? Because Anna knew the voice of the Holy Spirit. Alijua sauti ya Roho Mtakatifu. He sought the Lord. Alitafuta Bwana mpaka kilindini mpaka akajua sauti yake. Akutegemea ile mipangilio ya hilo hekalu siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. He went deeper seeking the Lord. Alienda vilindini katika kumtafuta Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Seek the narrow road. Tafuta njia ambayo ni finyu. Hallelujah. Seek that road. Tafuta njia hiyo. Nikimalizia. As I finish, I want us to read the book of Revelation chapter 21. Ninapomalizia nataka tusome kitabu cha Ufunuo 21. The promise of the new heaven and the new earth. Ahadi ya mbingu mpya na dunia mpya.
I'm going to read through 21 verse 1. 21 mstari wa The kwanza. Bible says, Biblia inasema, then I saw a new heaven. I want us to go together. kisha nikaona mbingu mpya And a new earth. na nchi mpya. For the first heaven and the first earth had passed away. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza vimekwisha kupita. There was no longer any sea. Wala hapakuwepo na bahari tena. I saw the holy city, Nikaona mji mtakatifu, the new Jerusalem, Yerusalemu mpya, coming down out of heaven from God, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, prepared as a bride beautifully dressed for her husband. ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mumewe. And I heard a loud voice from the throne saying, Nami nikasikia sauti kubwa kutoka kile kiti cha enzi ikisema, look, God's dwelling place is now among the people, sasa tazama, makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu, and he will dwell with them. naye atakaa pamoja nao. They will be his people, Wao watakuwa watu wake, and God himself will be with them and be their God. naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao na atakuwa Mungu wao. He will wipe every tear from their eyes. Atafuta kila chozi kutoka kwa macho yao. There will be no more death, Mauti haitakuwepo tena, or mourning, wala or maombolezo, crying, wala kilio, or pain, wala for maumivu, the holy order of things has passed away. kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Who was seated on the throne said, Naye yule aliyeketi juu ya kiti cha enzi akasema, I am making everything new. tazama, nafanya mambo yote kuwa mapya. Then he said, Kisha akasema, write this down, andika haya, for these words are trustworthy and true. maana maneno haya ni ya kuaminika tena ni ya kweli. He said to me, Akaniambia, it is done. imekwisha. I am the Alpha and the Omega, Mimi ni Alfa na the Omega, beginning and the end. mwanzo na mwisho. To the thirsty I will keep water without cost from the spring of the water of life. Yeye aonaye kiu nitampa kunywa kutoka chemchemi ya maji ya uzima bila gharama yoyote. Verse 7. Mstari wa The 7. Bible says, Biblia inasema, those who are victorious wao watakaoshinda will inherit all this, watayarithi haya yote, and I will be their God, nami nitakuwa and they will be Mungu wao, my children. nao watakuwa wanangu. Clap to the Lord. Mpigie Bwana makofi. Let us celebrate the Lord. Acha tumsherehekee Bwana. Hallelujah. Haleluya. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The Lord is looking forward for you to be victorious here on earth. Bwana anatazamia kwamba uwe mshindi hapa duniani. Kama Yusufu alishinda, Bwana usishinde. Chunga tu utakatifu na Mungu. Haleluya. Haijalishi yale unapitia, chunga utakatifu tu na Jehova. Kama umeingia kama wengine umeingia mahali kama chela, kama Yusufu. Chunga tu utakatifu, kaa tu na Mungu. Ukiwa chini ya mtu mkali, mtu ambaye ni kama Potifa, wewe tu kaa na Mungu. Kwa sababu pia nao utajaribiwa. You must undergo test. Ni lazima ujaribiwe, Because you cannot gain something before you undergo test. kwa sababu huwezi kupata kitu kabla hujafanya majaribio. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujapitia majaribio. Kama hujapitia majaribio. Hallelujah. Hallelujah. So the Bible says, Hivyo Biblia those who inasema, are victorious, wale ambao ni washindi, the Lord expects you to overcome the world. Bwana anatarajia kwamba ushinde ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka tusimame na tuombe. The Lord expects you to overcome. Bwana anakutarajia ushinde, Because there are trials that are coming on your life, your way. kwa sababu kuna majaribio yanayokuja njia yako, But the Lord expects you to overcome. lakini Bwana anakutarajia uyashinde, Because some of our brethren have already overcome. kwa sababu wapendwa wetu wengine walishakwisha kushinda. Hallelujah. Hallelujah. They stood by faith. Walisimama katika imani, They waited on the Lord. walimngojea Bwana. Some of them went through difficult moments in life. Wengine wao walipitia mambo magumu katika maisha, Some were crucified. wengine wakasulubiwa, Some were killed with arrows. wengine wakauawa kwa mishale, Some were even killed by fire. wengine wakauawa kupitia kwa moto. Praise the Lord. Bwana asifiwe. But the Bible says Lakini Biblia they are inasema waiting for us. wanatungojea.
Hallelujah. Hallelujah. So we are the people Hivyo basi sisi ndio watu that we are taking the last lap. ambao tunachukua ile awamu ya mwisho. Tunakimbia mbio ya mwisho. Tunakimbia mbio ya mwisho. Wewe ndio umepewa kijiti cha mwisho cha kumalizia mbio. Hallelujah. Kengele imefanywa nini? Imekongwa. Yesu asifiwe. Wakati watu wamefika ile mbio ya mwisho, wanafanywa nini? Kengele. Manabii wa Jehova wamekuja wamepiga kengele. Wamesema kimbieni sasa, mumalize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Such a great cloud of witnesses. Let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. Kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, basi na tuweke kando kila kitu kinachotuzuia na ile dhambi inayotuzinga kwa urahisi, nasi tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa kwa ajili yetu. Fixing our eyes on Jesus, basi na tukitazama macho yetu kwa Yesu, the pioneer and perfecter of faith, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. for the joy that was set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba bila kujali aibu ya huo msalaba, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Biblia ikasema tukimbie hii mbio sasa. Wewe ndio sasa unangojea. Biblia ikasema tumezingirwa na idadi kubwa ya washahidi wanakuangalia, wanakutegemea, wanakungojea. Maliza, hata wachapewa zawadi. Waliotutangulia hawajapewa zawadi mpaka leo. Wanangojea wewe na mimi tumalize, tupewe zawadi pamoja. Nataka uelewe, aliyekatwa shingo kama nani? Yakobo atapewa zawadi yake. Aliyekongwa na mawe kama Stefano atapewa zawadi yake. Anakungoja wewe na mimi tumalize vizuri. Tutapewa zawadi pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kama yeye ambaye alikongwa na mawe atapewa zawadi na wewe utasimama namna gani? Kwa wokovu yako utatembea namna gani duniani? Unataka wakati utasimama na Stefano? Bwana Yesu asifiwe. Stefano akiitwa anapewa zawadi yake, na wewe ukiitwa upewe zawadi yako. Zawadi yako itakuwa nini? Je, Bwana atajivunia wewe na kutamka majina yako mbele za Mungu Baba na kusema huyu nakumbuka vyema siku ile alisimama hivi na hivi, alifanya hivi, na wakati wa majaribio alisimama akakutumainia, huyu akaitisha zawadi zake na akapewa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Church of Christ. We are the people. This is the generation. This is the church that the Lord is looking for to take into the rapture. Hallelujah. Hallelujah. Are you really seeking the Lord? Praise the Lord. I want to give you a chance. Go before the Lord. Because the Bible says, throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. Biblia inasema kwamba tupa kabisa, ondoa chochote ambacho inaweza ikakuzuia, kwa sababu mbingu inakungoja, Jehova inakutazamia, Yesu Kristo pia naye anakutazamia, Roho Mtakatifu pia naye ako tayari kukusaidia na kukuwezesha, kwa sababu kama vile alivyomsaidia Simeoni na Ana, yuko tayari kusaidia kanisa. The Lord is willing to help every one of us.
captured. kwamba tu miongoni mwa wale ambao tutanyakuliwa. Simeon sought the Lord. Walitafuta Bwana. Simeoni alimtafuta Bwana. Ana alimtafuta Bwana. Katika maisha yao, katika uzeeni, walitafuta Bwana. Na Bwana akanena na wao. Na wao kweli wakawa wa kwanza kumkaribisha Mesaya. Wakati wengine walikuwa kule na shughuli zao, lakini wao walikuwa tayari kwa sababu walitafuta uso wa Bwana. The only way the Lord has given us, Njia ya pekee ambayo Bwana ametupa, that we may repent and genuinely repent ya kwamba tuweze kutubu na kutubu kwa kweli and return to the Lord na kumrudia Bwana and seek the Lord na kumtafuta Bwana until you see that kingdom. hadi uone huo ufalme. Just to speak with the Lord. Nena tu na Bwana. Uliza Bwana mchase na Roho Mtakatifu akusaidie. Kuna wale ambao wanatia bidii hata leo hii. There are those who are seeking the face of the Lord. Hata leo hii kuna wale ambao wanatafuta uso wa Bwana. The Bible says about Anna Biblia inasema kuhusiana na Ana that he used to be in the temple most of the time. kwamba kila mara alikuwa anapatikana katika hekalu ya He Bwana. used to fast. Kila mara alikuwa He used to anafunga. pray. Alikuwa He anaomba. used to be in the temple throughout the night. Alikuwa katika hekalu la Bwana hata usiku. He used to seek the Lord. Alikuwa anamtafuta He Bwana. was serious. He wanted to see Messiah. Alikuwa anamaanisha, alikuwa anataka kumuona Masia. Even as in this generation, Hata sisi katika kizazi the hiki. Lord has spoken to us. Bwana amenena nasi The Messiah is coming very soon. kwamba Mesia anakuja hivi karibuni. The church will be raptured very soon. Kwamba kanisa litanyakuliwa hivi karibuni. The day or hour is not known, Kwamba sana wakati na siku but haijulikani. that day will come abruptly. Lakini siku hii itakuja kwa So ghafla. we need to cry and seek the Lord. Hivyo tunahitaji kulia na kumlilia Bwana na kumtafuta. Ili tusije tukapatwa kando, tusije tukawachwa. Father, in the name of Jesus. Father, thank you because of your children. Asante kwa I sababu commit them to your able hands, Jehovah Yahweh. I ninawasilisha pray that mighty God, may you please refill them with the Holy Spirit. na kuomba Mungu Baba Mwenyezi akawajaze kwa Roho Mtakatifu They may prepare right, ili kwamba waweze and the Holy Spirit may guide them all the way through, kwamba Roho Mtakatifu akawalete njiani kote as kote they may overcome the world ili waweze kuishinda ulimwengu and enter into the eternity of the church. na kuingia katika umilele wa kanisa. Thank you, my Father. Asante Baba yangu, Commit them into your hands. ninawaweka mikononi mwako. Remember the widows, my Father. Wakumbuke na wajane Baba Remember yangu, the children, Jehovah. kumbuka na watoto Baba Remember yangu, the men in this house, Jehovah. kumbuka wanaume katika nyumba hii Remember Baba the yangu, women in this house, my Father. kumbuka wanawake katika nyumba hii Remember the Baba, youth, my Lord. kumbuka vijana Baba yangu, Reveal to them the secrets of your kingdom. wafunulie siri za The mbinguni, way you spoke to Anna and Simeon, jinsi ulivyonena na Hana na Simeoni and you prepared them for the day of Messiah. na ukawaandaa kwa ajili ya siku ya Masia. I pray that you remember these people also, Naomba kwamba uweze kuwakumbuka watu hawa pia, that you may help them, my Lord, kwamba wasaidie Bwana and wangu, they may see your kingdom. kwamba wauone ufalme wako In the name of Jesus. katika jina la Yesu. Katika hiyo hali ya maombi, kama kuna mtu angependa kurudia Bwana ama kuna mtu anataka kuokoka ajiunge na hii kikundi ambayo wanaelekea mbinguni, ninakupa hii nafasi kama uweze kuja mbele, tuwe pamoja katika jina la Yesu. Ikiwa uko mahala pale ungependa kurudia Bwana, uko mahala pale ungependa kutubu dhambi zako mbele za Jehova, ungependa kuanza upya mtembeleo wako na Jehova, na kupa nafasi uweze kuja hapa mbele, tuombe pamoja katika jina la Yesu. Thank you. The Lord bless you so much. If you are there, you want to amend your ways with the Lord. Ikiwa uko hapo unataka kurekebisha njia zako na You don't Bwana, want to miss the kingdom of God. hutaki kukosa ufalme wa Mungu, And
and you see that there's some issues in your life that can hinder you, and you want to repent, just come that we may pray together in the name of the Lord. Na unaona kwamba kuna masuala fulani katika maisha yako ambayo yatakuzuia na unataka kumpokea Bwana, njoo tu kumrudie Bwana. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. It is good to run to the Lord. Ni vyema kumkimbilia Bwana. It is good to repent now. Ni vyema kutubu sasa. Because the day is coming. Kwa sababu siku inakuja. When people will be repenting and no one will hear their prayer. Ambapo watu watakuwa wanatubu lakini hakuna atakayesikia maombi yao. When people will enter tribulation day, wakati ambapo watu wataingia katika majira ya dhiki, they will pray. Wataomba. They will repent. Watatubu. But nobody will hear their repentance. Lakini hakuna atakayesikia toba yao. Because on that day, kwa sababu katika siku ile, the door will have been closed. Mlango utakuwa umefungwa. Remember also, kumbuka pia, if you miss the kingdom of God, ukiukosa ufalme wa Mungu, if you miss the kingdom of God, ukiukosa ufalme wa Mungu, and go to hell, na uende jehanamu, remember that in hell, kumbuka kwamba katika jehanamu, people are repenting on daily basis. watu wanatubu kila siku. They are crying in repentance. Wanalia katika toba. It is better you cry now and repent. Ni afadhali ulie sasa na kutubu. And enter into the kingdom of God. Na uingie katika ufalme wa Mungu. In hell, katika jehanamu, people are believers of Jesus. watu wanamwamini Yesu. It is better Ni afadhali you believe now muamini and sasa enter heaven. na uingie mbinguni. Better you repent now. Ni vyema utubu sasa. Confess your sins before the Lord. Ukiri dhambi zako mbele za Bwana. Ambia Bwana kujaze na Roho Mtakatifu. Kiri dhambi zako mbele za Jehova. Jiachilie kwa Bwana, kwa sababu siku ambayo inakuja Bwana atanyakua walio watakatifu, waliojiandaa vyema, waliotasamia ufalme wa Mungu, waliongojea usiku na mchana, waliotafuta uso wa Jehova. Katika jina la Yesu. Just confess before the Lord. Wewe mtakatifu. And by the power of the Holy Spirit they overcame their generation. Na kupitia nguvu za Roho Mtakatifu walishinda katika kizazi chao. And they stood before you victorious. Na walisimama mbele zako kama washindi. Father, give them power. Baba, wape nguvu. To overcome the world. Ya kushinda ulimwengu. Help them, Jehovah. Wasaidie Yehova. Help them, my Father. Wasaidie Baba yangu. Help them, my Lord. Wasaidie Bwana wangu. Strengthen them, Jehovah. Wasaidie Jehova. Watie nguvu Bwana. Watie nguvu Bwana. Wasaidie wanapoingia na wanapotoka. Wasaidie wakiwa manyumbani. Wasaidie wakiwa kazini. Wahifadhi na wasaidie ili waweze kutembea kwa utakatifu, kwa uhaki na wakitazamia wewe Mungu, wakingoja hiyo siku ambayo Bwana tarumbeta itakapolia. Wafungulie masikio ya kiroho ili wasikie sauti yako Roho Mtakatifu. Wafungulie Bwana, wajue sauti yako, wahekimishe, wasaidie kama vile Bwana ilivyokuwa siku za Nuhu. Jehova, najua ulimwengu sasa imezama katika shughuli za kawaida. Utusaidie kama kanisa, the Lord God of Israel, we may come out of normal life. Tuweze kutokana na maisha ya kawaida. That Lord, we may seek your face. Kwamba Bwana tuweze kutafuta uso wako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Thank you, my Lord. Asante Bwana. Natamani kuingia mbinguni. Najisalimisha mikononi mwako. Nikitubu kila dhambi. Kwa maisha yangu yote. Yesu, nitakaze kwa neno lako. Nitakaze kwa damu yako. Bwana Yesu, nijaze na Roho Mtakatifu ili niweze kuandaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu mpaka siku utakaporudi, tarumbeta itakapolia, nisikie na niingie katika unyakuzi. Bwana Yesu, nikumbuke katika ufalme wako. Katika jina la Yesu nimeokoka.
Amen. Wacha niwaombee katika jina la Yesu. Na kama uko na mahitaji mbele za Jehova, manabii wa Jehova walitubariki asubuhi wa leo na walitangaza baraka nyingi sana, na hizo baraka ni yetu, na hizo baraka ni zetu, na ni ya mahitaji yetu litaweza kufikiwa kwa sababu ya hizo baraka. Let me pray. Father, in the name of Jesus, Baba, katika jina la Yesu, I want to thank you because of your children. nataka kukushukuru kwa sababu ya watoto wako. They have come to you. Wamekujia. Lord, remember them. Bwana, wakumbuke. Forgive them their sins. Wasamehe dhambi zao. Write their names in the book of life. Waandika majina yao katika kitabu cha uzima. Infill them with the Holy Spirit. Wajaze kwa Roho Mtakatifu. That Lord, they may overcome the world. Kwamba Bwana waushinde ulimwengu. And that they, on the day of rapture, they may be raptured. Na kwamba katika siku ya unyakuzi waweze kunyakuliwa. Father, remember them today. Baba, wakumbuke leo. Bless them, my Father, Wabariki Baba yangu. with the blessings that you spoke this morning. Kwa baraka ulizonena asubuhi ya Through leo. your two mega prophets. Kupitia kwa manabii wako wakuu sana. Lord Jehovah, Bwana Yehova, you are the one who spoke through them. ni wewe uliyenena kupitia kwao. Father, let those blessings you spoke this morning be upon their lives. Baba, wacha baraka ulizonena asubuhi ya leo iwe juu ya maisha yao. Blessings of good health. Baraka za afya njema. Blessings of provisions. Baraka za utwalizi. Blessings of the personal needs, my Father. Baraka za mahitaji yetu ya kibinafsi. Father, remember them, Lord. Baba, wakumbuke Bwana. May all those blessings you spoke this morning help them. Wacha baraka zote ambazo ulinena asubuhi ya leo iwasaidie. If there is anyone who is sick, let those blessings, Jehovah, bring good health into their bodies. Ikiwa kuna yeyote aliye mgonjwa siku ya leo, wacha baraka hizo zilete afya njema juu ya maisha yao. Father, let those blessings bring victory in their spiritual journey. Baba, wacha baraka hizo zilete ushindi katika maisha yao ama safari yao ya kiroho. The way you spoke this morning, Lord. Jinsi ulivyonena asubuhi ya leo Bwana. May your blood, Jesus, cover them. Wacha damu ya Yesu ikawafunike. Jehovah Yahweh, remember them. Yehova Yahweh, wakumbuke. And give them victory Na uwape ushindi in this world. katika ulimwengu huu. Thank you, Lord. Asante Bwana. Bless your name Tunalibariki jina and lako. give you all the honor and all the glory. Na tunakupa utukufu wote na For in heshima. Jesus' mighty name we pray. Kwa kuwa ni katika jina kuu la Yesu tunaomba. Amen.